Jambo guys, this is your guy Zeki and welcome to Just Zeki Show. So guys, tuko mtaa gani? Tuko mtaa yako na mtaa ni Huruma. Tutataka tuingie mtaani, tucheki wasee wanapiga mboka gani, asili yao ni gani, zile challenges wana face hapa mtaani na pia zile advice wako nazo towards my youth na wasee wanataka kufungua hustle zao. So guys, come with me and let's go meet these guys. Na remember to subscribe and share this video. Sindio guys? Cheers. Karibu kwa show madam. Asante. Show yetu naitwa asili yako ni gani? So utatuambia asili yako ni gani, unapatikana mtaa gani na zile challenges zenu na face. Mimi naitwa Sharon Mukami. I was serious. Niko Huruma behind the bench. Shop yangu inaitwa Shaz Serious. Na is all types of serious. Kitaka kamande, dengu, maragwe types zote, niko na yellow. Niko na nyanya. All kind of maragwe niko nazo. Bado nauza nyanya, mimi bado ni mama mboga. Hiyo ni poa. Niko na kibanda ndogo hapo nje. Nauza nyanya, avocado, vitunguu, lakini sikati mboga. Hiyo ni poa, kazi ni kujituma. Ni muhimu. So ukiangalia kama saizi life imekuwa so hard. Na kuna zile challenges zenye mna face kama mnauza cereals, wenye mnauza nyanya hapa. Maybe unaweza share kidogo tuambie. Ile challenges huwa tuna face. Saa zingine unapata uko na mali lakini inatembea kidogo. Saa zingine unapata uko na loans, unataka kuzilipa. Uko na watoto wanataka fees. So ukijaribu kufanya hiyo hesabu yote unaona hata saa zingine unatumia mpaka pesa ya stock. Inabidi pia uanze kukopa kopa ndio urudishe kazi. Na hii kazi yangu nimeanza last year mwezi wa 10. Hata jamaliza mwaka moja. Sasa ndio I think inaenda kumaliza mwaka 29 October this year. But ukiona umefika leo inamaanisha you are doing better. Unajua kuna watu wanafungua hii wiki next week wamefunga. Nashukuru. It's God grace. Amen. So unizambia nini wale madimu wako hapa nje, single parents, wale wanasema ati kazi ni ngumu ama hawezi fanya hizi job? Wale wako huku nje wanachagua job. Wanachagua kazi. Kusoma tumesoma lakini hakuna kazi, ni kujituma. Ukiona nikiuza nyanya si eti nauza nyanya juice, hakuna sisi tujasoma, tumesoma. But tunaangalia ile kitu sahi ukiweka kwa soko itakupea pesa by the end of the day. Ni ukiweka nyanya yako hapa lazima watu watakula. Wale watu waja wanatafuta kazi wasichague kazi. Kazi yenye unaona unaweza anza na ikufit pesa kidogo tu, unaanza kazi. Unaanza na capital kidogo, unaendelea tu hivyo, unatafuta machama, unaingia, unachukua loans, unasonga. Kwa hivyo wala wana hustle, nawaambia wajitume, wajitegeme. Na kazi ya kujiajiri ni tamu. Unaweza kujipanga. Na maybe wanaweza taka kujua hii serial yako ulianza na capital ya pesa ngapi? Mimi hii kazi yangu nilianzanga na 9,000. Na ambapo serious inakuanga very expensive. Ndio kama saa hii unataka kununua yellow beans. Kama mimi nanunua kama 10 kgs. 10 kgs unanunua na 1,500. Mimi nilianza na type 4. Nilikuwa nilianza na mbokoi, ndengu, kamande na hizo yellow beans. Nilikuwa na gunia 4. Hizo ndio nilianza nazo. Nikiendelea tu hivyo. Nikiendelea hivyo saa hii naona nikihesabu naweza pata gunia karibu almost 10 hapo. 10. Serious tofauti. Sasa tumeshukuru kukuja kwa show. Na wish all the best na next time utakuja kusupport. Pia wasi wale mnaona hii shop iko wapi mkamu kusupport. Support tu madamu amejituma sana. Na bado niko na M-Pesa lakini ija grow vile. Bado sijajenga huku. Ukipata pesa nitajenga huku. Itakuwa. Sawa, nimeshukuru. Sawa, asante. Sawa, all the best. Thank you. Junior. So karibu kwa show bro. Thanks maze. Show yetu inaitwa asili yako ni gani? So tumekuja mtaa yako, tuambie hii mtaa ni gani? Unaitwa nani na asili yako ni gani? Pia challenges zenye mna face hapa mtaani. Hii ni Huruma Gate 2. Asili yangu ni kuuza hot dogs, smoky, nachoma, atichoma. Smocha. Hiyo ni poa. So utatuambia zile challenges mna face kwa hii asili yenu. Kwa sababu una face hii life vile imekuwa hard. Lakini uzuri wewe utumii tokens. Tokens. Tumi tokens lakini utapata kitu kama hivi, kitu kama hii unapata pia imeongezwa bei. So mwenye anaiuza ana charge token yake hapa. So unapata hizi, unapata leo iko hivi, kesho unapata imeongezwa. Unapata kasa hizi smoke ulipata zilikuwa 450, sasa hizi ziko
ziko 500 unaona mm-hmm. hiyo ni challenge pia mm-hmm. juu napata sasa pia inabidi pia mimi niongeze price yeah. ya smoky unaona kana nilikuwa nauza 35 nauza 40 unaona yeah. kana nilikuwa nauza smoky 60 bob nauza 70 mm-hmm. sasa zingine unapata mtu anakaa mna do yenye amezoea 35 eh na yeye ushapandisha ni 40 ushapandisha sasa ida kwa ngumu sana kumconvince eh ati sasa smoky imepanda na yeah. lakini tunangangana tu. Hiyo ni poa. So kama kawaida challenges gani mna face? Unajua saa kuna vitu kama hizo customer yuko. Mm. Unapata kasa hizi mchana mm. ni mtu moja moja. Unaona? Mm-hmm. Alafu ifika jioni pia jioni saa zingine hauko sure. Hauko sure lakini wanakaa through sana sana jioni mm-hmm. masaa saa 10 mtoto kutoka shule. Unaona? Mm-hmm. Inakuwa sasa ni kama wanakula appetizer. Mm-hmm. Hiyo ni kuwa. Saka, kuna wale mavijana hapa inje, mibi anataka kwanza hii busy kama hii yako ya smocha ama ya mayai. Mm-hmm. So, mibi mzombe unezaanza na donga api na vile challenges pia. Tuseme tu, ukiwa na kapa ngapi, ka 15. 15K. 15K, mm-hmm. utakuwa able kustart. So, uko na trolley, yeah, uko na stock na kila kitu. Uko na kila kitu. Ni location tu mahitaji. Na rabi na utaran business vibasa. Kuna wale mavijana wana mboka hapa inje wanasema kazi ni ngumu. Kazi ni ngumu. Kazi ni kujituma. Ndio wale waambie kwa kamera. Kazi ni kujituma, wewe jitume. Ukiwa na do yako usibet. Yeah. Usiingie kwa kuza drugs ama nini. Mm. Weka job kai, mm-hmm. itakulipa, itakulipa na ijilipe. Mm-hmm. In 2 months, in 3 months, utakukosote duko sawa. So mzeka umejiandika, una prefer kujiandika ama uandikwe na gavana. Unasahi wa sewa na deduction kibao sana. Kama zigia usilevi mungezeka. Kama hii last month wamekuwa na double deduction. Unaprefer gani? Saizi na prefer. Tafadhali mimi juu. Utapata job unairanvanya unataka. Mm. Nikisikia leo niweke stock mingi. Najua niko na hiyo duko kwa stock. Yeah. Kini sasa unapata ile pale umeajiriwa. Mm. Una work towards the company's goal. Mm. Usipofikisha hiyo goal ya kampuni unapata pia umechujwa vera. Unaona? Mm. Lakini hapa unajilipa. At least unakuwa uko able to satisfy your needs and your life goals. And ikiwezekana unafungua job nyingine pia. That's nice. So ambia wasewa subscribe to Just Ziki. Just Ziki ndio hapa mse ana promote watu wa job wa hustle yako. Yeah. So wewe piga subscription bell. Hapo kwa next like, comment, itakuwa sawa. Shukran manze, cheers.